Saa 7 mchana Ijumaa, mabasi ya kwanza yaliyobeba maafisa wa G.S.U waliotumwa kurejesha amani na muhimu zaidi kupokonya silaha makundi ambayo yamekuwa kiendesha mashambulizi hapa Tana Delta yakawasili. Kuwasili kwao kukisitisha shughuli mjini Garsen ambao ndio mji mkuu kabla ya kuingia kwenye vijiji. Habari za kuwasili kwao zimezungumzwa hapa kwa siku tatu sasa tangu Rais Mwai Kibaki alipofanya agizo hilo. First lot has arrived, others on the way, and by today all the personnel will be here. Serikali ilitaka kuonyesha nguvu zake. Helikopta tatu tayari zimeonekana zikishika doria angani, haswa katika maeneo yaliyokumbwa na vita hivyo, Kilelengwani, Riketa na Semikaro. Time is not with us. Na huku wakiwasili, steji za mabasi zilijaa wateja ambao wanafanya haraka kuhamia kwingine. There is no need of anybody going anywhere, because if you are bad and you are going elsewhere, there's nowhere which is far will get you where you will go. So it is better for them to remain where they are. It's good to be done with them early. Ni operesheni ambayo inajiri baada ya maafisa 9 kufariki pamoja na watu wengine zaidi ya 100 katika mauaji ya kikabila kati ya jamii za Orma na Pokomo, waathiriwa wa vita hivi wakiwa katika kambi za muda ambazo zimebuniwa katika maeneo ya Didewaride na Witu. Shirika la Msalaba Mwekundu likianzisha mradi wa kusambaza neti, mikeka na blanketi kwa familia 288. Msaada wa dharura unaohitajika kwa sasa ikiwa ni chakula. Serikali imekashifiwa kuchelea kuchukua hatua dhidi ya washambulizi hao ambao sasa wanahofiwa kuwa tayari wametoweka. Silaha 5 za maafisa wa polisi waliouawa Kilelengwani zikiwa bado hazijapatikana. Zingine 30 zimerejeshwa na maafisa wa KPR ambao vilevile waliagizwa kuzisalimisha kwa polisi. Na huku maafisa hao wakiwasili, mahakama ya Garsen ilikuwa inasikiza kesi dhidi ya washukiwa 18 waliotiwa nguvuni kwa kuhusika katika mauaji hayo, wote wakikanusha madai wanayokabiliwa nayo. Esther Kahumbi, KTN Leo, Tana River.